GTN ikisherehekea mwaka mmoja tangia ilipoenda hewani tarehe 17 mwezi Januari mwaka jana. Sasa mashambiki wa runinga hii hawajawachwa nyuma, huku wakishukuru runinga hii kwa kuwa nambari moja katika sekta zote. Mashabiki hawa wamesema televisheni hii imewasaidia pakubwa, kuna kwamba hakuna jambo liwapitalo hata wakiwa makazini mwao. Kama Elijah Wangari, pia kama J-Rod Technologies, mimi ni mfanyi biashara katika town hii ya Othaya, na nashukuru kuwa mmefika katika eneo hili. Ningependa kushukuru kuwa tumeweza kupata kituo cha runinga katika town yetu ya Othaya, ambapo hatujakuwa na runinga kwa muda mrefu Othaya. Na sasa hivi tunapokuwa na station ya runinga, tunaweza kupata ma information news moso za county yetu ya Nyeri, eneo letu la Othaya, region ya Mount Kenya, na pia nchi kwa ujumla. Kwa hivyo tunafurahia sana tunaweza kupata information at the comfort of our stage, na pia tuliweza kuletewa runinga pale, tunaweza kufuata news na speaker, na tunaweza kufuata mtoto wa Maumau mambo anafanya. Unajua sisi hapa ni wajukuu wa Maumau, kwa hivyo tunafuata kila eneo anapoenda na tunakuwa tuko informed. Kwa majina yangu naitwa James Gedhenji Kahudhu. Jina ya kazi wananiita Madhai. Runinga ya GTN inatusaidia sana, kwa maana wakati tuko busy hapa tunajionea habari pale, tunajionea runinga mbalimbali, tunajionea wakati wa kuletwa mambo ya kiafya, mambo ya dini, mambo ya siasa. Tunajua nchi yetu inaendelea hivi, inaenda hivi, ama upande wetu hapa katika area yetu kunakaa hivi na hivi. Bado tunaendelea tukierevuka tu kidogo. Ningetaka kuwatakia kila la heri, anniversary mzuri, wakimaliza mwaka mmoja, na tuwaambie watazamaji wote wa GTN ya kwamba GTN ni boma ya talanta na vipajio. Happy birthday. Kwa majina naitwa David Dereto. Na sana sana hapa mtaani wananjua David. Kazi yangu ama stylist, mimi ni kinyozi hapa main stage Othaya. Yeah. Okay, GTN TV. Naweza support niseme mimi kwangu, hata kwangu kwa job, hata mwingie pale yote ni GTN. Lakini kuna zinaitwa okay, wenye uwanga wanaiflaisha pale kwa sana sana ni asumbui, tuko na Waidhaka, saatu tuko na Makomi, Munanu, audio wanafanya ni support hile sana sana. Tukirejelea taarifa tuliokuwa nayo hapo awali.